It's your boy Majid Gumbo over here. Na unajua nini? Hii ni Face to Face with Majid Gumbo. And guess who do I have today? Sio mtu mwingine bali ni mtu mashuhuri na mtu mwenye nyota zake hapa mabegani, aliyebeba Tanzania. Anakuambia yeye ni baba la muji, baba la kila pahala. Yani mastaa wote inabidi mmuite baba lao. Sio mwingine ni huyu hapa, anaitwa Dr. Almasi. Na huwa anamuita Suleiman Abubakar. Labeka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kaifa Sheikh? Kaifa. Bwana, hebu niambie kwa nini burudani yangu huwa nasikia raha sana napokuita Suleiman Abubakar? Bana Majid, kama utarudi nyuma kidogo, nyakati zile tukiwa set kwenye Uhuru na Gharama Zake, kwanza tulifeel ile story. Yeah. Tulifeel kweli na tulikuwa tunazungumza sana. Kwa hiyo tukachip into the story. Yeah. Na tukadeliver kile ambacho mwandishi alikitamani kutoka kwetu. Na ile project ilikuwa uzuri wake ulitokana na production quality wise, lakini performance ya kila character aliyokuepo, scouting ya character ilifanyika vizuri, location first, kila kitu kilichokuwa kinahusiana na ile project kilifanyika vizuri. Na sisi tukaona ni wakati wa kwenda kuambia watu. Kulikuwa na nyimbo sokoni kwamba Bongo Movie imekufa. Kama utakumbuka vizuri, ilikuwa mwaka 2019. Tukaenda ku prove wrong kwamba sio kweli, isipokuwa tu hakukuwa na maandishi. Okay. Kwa hiyo mtu aliandika ile, mimi mpaka leo bado nampigia saluti. Hongera sana kokote ulipo. Anaitwa Sasha. Binti yangu Sasha, hongera sana. Na natamani aiandike tena hii Uhuru na Gharama Zake. Nafikiri kuna sehemu ina connect kama ataamua kutuliza kichwa chake. Season 3. Season 3. Huyo ni Suleiman Abubakar, huwa anamuita namna hiyo, lakini wengine wanamuita the baddest dad in town, wengine wanamuita the goodest dad in town, the smartest dad in town and classiest dad in town. Yaani wewe utakapotaka kumuita ndo huyo hapa. Hivi kabla sijaendelea niseme ni Powerflix imetufanya tuwe hapa. Powerflix, kama una Powerflix kwenye application yako au kwenye simu yako, nenda ka download sasa hivi, maana kuna vipindi vingi sana na vikali sana. Ikiwemo leo nataka nikwambie kuna story moja inaitwa, kwa haraka, kuna story moja inaitwa Retribution, ambao story yake ni kali sana Dr. Almasi. Hii story inamuongelea tena tajiri mkubwa kama wewe. Huyu tajiri ameajiri, ni very cool, yani anaka ukatili fulani hivi, lakini ana binti yake mzuri sana. Alafu ana vijakazi wake, kuna dada wa kazi ndani na kuna kijana mmoja very smart. Yule kijana anaitwa Leon. Majina yao Leon, kitu kama Leon. Leon anampenda binti wa yule tajiri. Lakini tajiri kwa kuwa hataki kunajisi kwenye familia yake, yule tajiri anaamua kumtafuta kijana tajiri wa familia fulani, ndio amweke karibu na binti yake. Lakini binti yake pia ashaanza kufall kwa mbali kwa huyu Mr. Leon ambaye ni kijakazi wao pale nyumbani. Yani kwenye shirika lao na kampuni yake. Sasa kinachokuja kuleta tatizo ni kwamba huyu Leon pia anaanza kuwa na mahusiano ya karibu ya urafiki wa kishikaji sana na binti wa kazi wa huyu tajiri. Sasa kwa kuwa anajua uchungu anaoupata yule mpenzi wake ambaye ni mtoto wa huyu tajiri wao, kuletewa mtu mwingine ambaye pia hamtaki, naye anaungana na huyu Mr. Leon kuanza kufanya visa na mikakati ya kuweza kumfanya tajiri aache kukaza. Ili hao wapenzi wawili waweze kupatana. Kwa nini awe kidudu mtu? Lakini bahati mbaya story inaenda mbali sana. Hawa watu wawili wanatengeneza njama tajiri auawe. Kwa hiyo tajiri anatengenezewa binti fulani ili awe naye kwenye mahusiano, yani mdada fulani. Huyu tajiri maskini wanafanya mbinu, hawa wanamuua. Sasa kwenye kumuua ili wawe huru, ambao binti wa huyo tajiri ambaye alikuwa anapendwa alishuhudia hilo tukio. Sijui umenipata vizuri? Nakupata vizuri. Yani alishuhudia hilo tukio, baba yake anauawa na mtu ambaye anamtaka na anampenda na kweli kwenye hisia wapo. Je, nini kinatokea kwenye hayo mahusiano na kwenye hiyo nyumba? Kwa ni story fulani imeingia imetoka, ambapo kuna visasi, kuna migogoro, kuna mapenzi ya kweli na nini. Ni story kali sana. Na kuomba mpenzi mtazamaji, wewe hapo ulipo, ka download alafu uweze kuiangalia. Inaitwa Retribution. Kwanza ni kwa nini watu bado wanakuona ni kijana? Hivi ni kweli wewe ni kijana au ni mtu mzima au ni mzee? Mimi naonekana kijana kwa sababu
za mila zetu za Kiafrika. Kwa mujibu wa mila za Kiafrika, ukifikisha miaka 50, ikiwezekana usipige mswaki, usinyoshe nguo, usipige pasi, uchoke, unamvalia nani, unampendezea nani. Kwa hivyo sasa anapotokea mtu kwenye jamii hiyo, afu akawa yuko smart, anajipenda, anaonekana anataka ujana. Hiyo ndo bahati mbaya ya mila zetu za Kiafrika. Lakini ukiondoka katika bara la Afrika, ukachukua mwewe au ukachukua pipa, ukatua mji wowote wa Amerika, ukakutana na mtu wa age yangu, ndipo utakapogundua kwamba kuchakaa ni kutaka, lakini kuzeeka ni lazima, kwa sababu every single day tunazeeka, kama wanavyozeeka wengine wowote, lakini sisi au mimi nilichokataa ni kuchakaa. Na hii ni slogan ambayo sasa nataka kuiambukiza jamii yangu, tukatae kuchakaa, lakini kuzeeka huwezi kuzuia. Kuzeeka ni mpango wa Mungu. Kila mtu atazeeka, lakini kuchakaa ni maamuzi ya mtu. Ujumbe mkubwa sana huo ndio tunataka kuchukua. Kila mtu atazeeka, ila kuchakaa ni maamuzi ya mtu. Mabinti wanakuchukuliaje? Kitu kimoja ambacho inaweza kapia shule kwa vijana wa kiume na wa baba kama mimi na wewe, tunatakiwa kuwa watu real, yani kuishi maisha halisi, kumuishi Majid Gumbo, kumuishi Sheikh Abubakar Suleiman, Dr. Almasi. Mimi namuishi huyu mtu vile unavyoniona ndivyo nilivyo, yani sina tabia nyingine nyuma ya pazia. Kwa mke wangu nimemwaminisha kwamba mimi ni mtu sahihi kwake, mimi ni mtu mkweli, na namuonyesha vitu ambavyo mimi nakutana navyo DM kwenye mitandao ya kijamii, na namna ambavyo najibu. Yani mimi niko very open. Very very open. Sasa watu wengi tunashindwa kuwa wawazi kwa sababu tuna mambo mengi nyuma ya pazia. Nitakupa mfano rahisi. Wababa wengi na wamama wengi au wapenzi au watu ambao wana share mahusiano, unakuta kile katika simu zao kuna password. Password, wengine mpaka password 3 kwenye simu. Ameblock kila kitu mwenzake asiingie. Sasa mimi nikuulize Majid Gumbo, huyu mtu ambaye unaishi naye, mna share shuka, mna share kitanda, under the same roof, kuna jambo la kumficha kweli? Una haja. Kama una siri ambayo huyu haijui, hii moja kwa moja inatuonyesha kwamba huna uaminifu kwake, na una maisha mengine nje ya yeye. Sasa mimi mke wangu jinsi ninavyoishi naye, simu yake mimi naweza nikaingia wakati wote, hana password yoyote, mimi sina password yoyote. Anaweza kuingia muda wote. Kwa mfano mzuri, miezi 2 iliyopita nilipata mwaliko kwenda Mwanza, kwenda kuwa special appearance kwenye event moja. Nimekaa kama siku 4 hivi, siku ya 5 nikaacha simu yangu. Sikutaka usumbufu. Ukaiacha da. Nikaiacha da, nimemwachia yeye. Ukaenda Mwanza. Nikaenda Mwanza. Kumbuka mimi niko kwenye social media. Niko kwenye TikTok, niko kwenye Instagram, niko kwenye Facebook, na huko watu wanani DM, wanavyonifeel, wanaeleza hisia zao. Na hasa wasichana wadogo, miaka 17 mpaka 35 ndo wateja wangu sana kwenye eneo la mahusiano. Nikisema wateja sio kwamba nakwenda nao, ndo watu ambao wanahitaji kuwa na mimi. Sometimes nawaambia, oya, hizi ndevu nilizoziacha watu wengi wanafikiri ni bleach, zile ndevu nyeupe. Mimi hii sio rangi yangu, hii nimepaka kiwi, nimepiga kiwi. Nimepiga brush kidogo kujaribu kuonyesha kwamba naweza kuwa hivi pia na bado nikawa mtamu. Sasa mimi na react vipi baada ya watu kuni approach? Kwa hiyo mimi nafikiri ndio issue. Kwa hiyo watu wanani approach sana tu umri huu niliotaja, lakini hata wa mama wa bibi wa umri wangu wanataka kuwa na Dr. Almasi. Umewahi kufikiria kuwa mtumishi wa Mungu? Kuna mtu alinifuata, wewe nikumbusha kitu. Yule mtu alinifuata alitaka tukapige hela. Akaniambia, Dr. Almasi, una kitu fulani. Yaani wewe unamjua Mungu, alafu una hofu juu ya Mungu, lakini pia unaweza kuliongea neno la Mungu. Kwa nini tusianzishe kanisa? Nikaambia kama kuna hela ambayo mimi naiogopa, ni hela kupitia jina la Mwenyezi Mungu. Madhabahuni. Hiyo ni hela yenye laana sana. Kwa sababu mimi natoka kwenye familia ya Kikristo, nimesoma Bible, nimefundishwa Sunday school, ninamjua Mungu, nina hofu sana juu ya Mungu. Na ndio maana labda sisemi labda ndio maana nimechelewa, kwa sababu kwa Mungu hakunaga kuwahi wala kuchelewa. Ndio maana labda sijapata ule utajiri ambao mimi naona nastahili kuwa nao, kwa sababu ya uaminifu kwa Mungu wangu. Mimi bro, kwenye dili chafu siingii. Dili nyingi zinakuja mezani kwangu, nyingi tu. Mimi ningeingia labda sasa hivi ningekuwa tajiri, lakini nasema no. Sanaa yetu unayoiona imekuwa
inakuwa inakwenda wapi na imetoka wapi? Ukiangalia tunakotoka kuna watu ambao walifungua hizi njia. Kwanza tuwape heshima yao. Okay. Sasa nikirudi kwenye swali lako, sanaa inakuwa. Okay. Kiwanda kinakuwa. Kwa sababu before watu walikuwa wanatengeneza tu majina. Okay. Ambapo hakukuwa na malipo makubwa kama ambao leo tunayapata. Lakini pia kiwanda kimeaminika. Kama kiwanda kimeaminika, wasanii wameaminika. Na ndio maana mwanasiasa yoyote kwa level yoyote awe kwenye level ya presidential, waziri, mbunge, anamhitaji Majid Gumbo, anamhitaji Dr. Almasi na msanii mwingine yoyote awaye kwenye jukwaa lake anapokwenda kumwaga sera, ili aweze kuaminika na kuteuliwa au kuchaguliwa. Kwa sisi ni watu wenye nafasi ya kipekee kwenye ulimwengu huu tunaoishi. Tunatumainiwa, tunategemewa sana wanasiasa. Okay. Yeah. Na kwa mtazamo wako, na tukiangalia matukio mengi yaliyotokea hapa karibuni au hapo nyuma kidogo, unatamani sanaa itazamweje au msanii atazamweje akiwa anahusishwa na siasa? Lakini kabla sijajibu hilo swali, nijaribu kutanuka kidogo. Hapo nyuma msanii alionekana kama mtu mbabaishaji. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza kufanya mambo ya hovyo akaambiwa unakuwa kama msanii bwana. I wish binadamu wangejua thamani ya msanii. Okay. Msanii ni mtu pekee ambaye huwezi kumfananisha na yeyote. Anaweza asiende shule kubwa kama ambavyo wamekwenda madaktari na mainjinia na wengineo, lakini akakuletea kitu, akadeliver kitu ambacho kinakuwa shule kwa huyo anaitwa engineer, kinakuwa shule kwa huyo anaitwa daktari. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo msanii ni mtu ambaye huwezi kumlinganisha na mtu yote, kwa sababu ni Mungu amempa karama kutoka kwenye tumbo la mamake kwenda kudeliver kitu ambacho sio chake, lakini akakivaa kikaonekana ni chake na akapeleka kwenye society na society ikapona ama society ikateketea. Kwanza itambulike siasa ni mfumo halali wa kimaisha. Na ndio maana halisi ya maisha ni siasa. Unapoongelea bei ya mkate kupanda, unapoongelea bei ya kitu chochote kupanda, unaongelea siasa. Siasa ni maisha ya kila siku. Kwa hivyo msanii anatakiwa kutazamwa kama suluhisho suluhisho kwa siasa ya jamii ambayo yupo. Anatakiwa kuchukuliwa kama suluhisho mbele ya wanasiasa. Yani alete suluhishi. Alete akili suluhishi katika changamoto yoyote ambayo iko katika jamii. Okay, nice. Kwa maana hiyo ndio maana msanii au mwanasiasa hana confidence ya kwenda kwenye jukwaa na kuwakusanya watu, kuwaeleza kile ambacho anadhamiria kuwaeleza. Anataka mchango wa msanii, kwa sababu msanii ni mtu anayeaminika na society na jamii yake. Sasa inategemeana huyu msanii naye amejijengea uaminifu kwa kiwango gani, katika engo gani kwa watu ambao anawaendea. Sasa msanii kama ni mtu ambaye amejijengea heshima kwa kile ambacho Mungu amempa, ataaminika, sauti yake, kauli yake itachukuliwa kama suluhisho katika jamii yoyote. Okay, maana yake analeta ufumbuzi. Yes. Vipi unavyotuona wasanii tuna uhuru wa kufanya hicho ulichokimaanisha? Tunao uhuru kama utakataa kutumika. Samahani kusema hili, tutakuwa tunaelewana nafikiri. Ukikataa kutumika. Okay. Yani ukikataa kutoka katika wewe. Sijui naeleweka vizuri sijui? Yani kama msanii utakataa kutumika kwa maslahi ya watu fulani, kwa maslahi ya kundi fulani, ukabaki kuwa real, una mchango mkubwa sana kwenye jamii yako. Kwa hiyo wewe unayejifanya, kuna mtu mmoja aliwahi quote hiyo akasema, yoyote unayefikiri kwamba siasa haikuhusu, subiri mpaka utakapogundua umuhimu wa hiyo siasa itakapokuhusu. Huyo mtu alikuwa sahihi sana. So tukimalizia juzi kati nimemsikia vizuri sana makamu wa rais. Alipata ile kauli yake niliipenda sana. Alisema akipata nafasi mtu akamuuliza aishauri nini au aiambie nini Tanzania, akasema 1 2 3 4 5. Na mimi naomba nikuulize hili swali. Ukipata nafasi ya kumwambia
binti, kaka anayetaka kuingia kwenye industry, ni kitu gani utamwambia cha msingi cha kuzingatia? Kwa bahati mbaya, kabla sijajibu swali lako, kwa bahati mbaya sana sanaa au kiwanda cha sanaa kimevamiwa. Okay. Kiwanda hiki ni cha watu waliopewa talanta na Mwenyezi Mungu, waliopewa vipaji na Mwenyezi Mungu, wakaonekana ni wasanii. Lakini kwa sababu kumeonekana kuna manufaa na kama ni njia mkato kwa watu wengine kutengeneza majina ili kuyaendea mambo yao, kao kimekuwa kama kichaka fulani. Na ndio maana hata hivyo nitumie nafasi hii kuongea na mamlaka zinazohusika kuto kuwaruhusu watu ambao wamekuja kupata umaarufu ili waweze kutimiza malengo yao kinyume na vile ambavyo inatarajiwa. Okay. Nikisema hivyo inaeleweka kwa sababu kuna watu wana skendo zao kwenye social medias, wakatambulika. Sasa baada ya kutambulika, kwa sababu huku tunataka namba, sijui unanielewa nikisema hivyo. Kwenye sanaa, kwenye hizi series zetu zinazoruka, tunataka namba. Kwa kuwa tunataka namba, na huyu mtu ambaye amepata umaarufu, bila kujali umaarufu huo ni kwa kubomoa au kwa kujenga, mradi tu ana namba, tunamleta kwenye series ili series hii iweze kupata namba. Nikisema hivyo unanielewa? Nakuelewa, na swali nafikiri na wewe mtazamaji unanielewa. Kwa hivyo nimwambie tu kijana wa kike na wa kiume ambaye anataka kuingia kwenye hiki kiwanda, una kipaji. Okay. Kwa sababu kuwa na kipaji huambii na watu. Ni wewe na jamii yako iliyokuzunguka wanasema nini kuhusu wewe. Mimi kabla sijawa msanii nilikuwa naonekana ni msanii, kwa hiyo mimi nikawa nawashangaa watu kabla mimi sijajitambua. Lakini baada ya kujitambua na kuingia huko nikagundua okay, kama ningekufa kabla sijaingia kwenye sanaa ningekuwa na deni kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Ni athari gani industry imeipata baada ya kuthamini sana numbers? Numbers, mpenzi mtazamaji, ni numbers tukiwa tunaongelea sasa hivi. Kuna dimbwi la maproducer au watazamaji au wamiliki vyombo vya televisheni, yani ambao tunawategemea kama soko letu, wanakuambia bana, mlete fulani, huyu bana ana trend sasa hivi, ana followers 500,000, huyu bana ana 1,000,000 bana, mweke kwenye series. Ukimweka tunatoboa. Ina athari gani kwenye industry? Kubwa sana, kubwa. Kama nilivyotangulia kusema, kiwanda hiki kimekuwa kama kichaka cha kila aina ya mtu ambaye amefeli kwenye maeneo fulani. Sasa anafikiri huku ni sehemu ambako anaweza akapata jina, alafu akakamilisha malengo yake ambayo anayo, kinyume na sanaa. Na mimi hiki kitu, kama kuna kitu kinanikera, najua kuna watu watapenda ile eneo. Kila mtu msemaji na mzungumzaji kwenye mitandao ya kijamii anaweza kuwa msanii. Which is not kumchukulia kila mtu anayeongea sana kwenye mitandao kuja kuwa msanii. Very wrong, very wrong. Na niongee na maproducer. Maproducer, kiwanda kilikuwa kimepona, kilikuwa kimedondoka kweli. Alafu sisi tukaja kama zao la pili kutoka kwa wale waasisi. Mimi na Majid Gumbo pamoja na wenzetu tulio intake yetu, tulikuja tukaiinua sanaa, tukairudishia heshima. Sasa kutuletea watu ambao wanaonekana tu ni waongeaji kwa sababu wana namba kubwa kule na kuwaleta kwenye tamthilia, alafu huwezi kuamini kwa mshangao mkubwa, mtu ambaye yuko talented na wananchi wanamhitaji kwa sababu ya ile talent, ili aweze kudeliver story ya mwandishi, analetwa main character, mtu ambaye ni msemaji tu kwenye mitandao, ambaye sio msanii, na anakwambia na wameharibu kiwanda kwa sababu wanamwambia director, na haraka naomba scene zangu zishutiwe. Yani hawana zile ethics. Hawana zile, yani kwanza hawajapita kwenye madarasa. Hawana zile tunaita skills. Acting skills hawana ethics. Kwa hiyo anataka tu aje ashuti aondoke. Kwa hiyo wanaharibu mifumo yote, madirector na maproducer wanaburuzwa na hawa watu kwa sababu ya zile namba walizokuja nazo kutoka kwenye social media. Kwa hiyo guys, kama mnanisikia, hebu tuwachukue watu ambao ni talented ili kuleta maana halisi ya sanaa.
maana halisi inaendelea kupotea kama maproducer na madirector hamtashtuka. Asanteni sana. Ujumbe wa baba mzazi unatakiwa uhitimishe hichi kipindi cha face to face. Kama mwenye sikio amesikia, tumezungumza maneno mengi na mambo mengi, na ukweli ni kwamba ukweli umeongelewa leo bila kupepesa macho. Aliye na sikio na asikie. Mpaka wakati mwingine, tumedhaminiwa na Poaflix na tumefanya mambo mengi hapa leo na muda ndio hautoshi, ila tungezungumza na huyu mzee tukikaa naye tunaweza tukakaa mpaka asubuhi tunapiga story. Sawa, kwanza sio kuongea tu, tuna madini. Madini ni mengi sana hapa. Tunatakiwa tufungue kanisa. Sure. Ciao, bye. Sio kwa ajili ya sadaka. Wakati mwingine. Ili watu wa Mungu wapone.